accordingly. Mtazamaji, eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya linafahamika kwa changamoto si haba. Si kiangazi, mafuriko, bala njaa, utovu wa usalama na kadhalika. Licha ya hali hii, kumekuwepo na juhudi za kuimarisha viwango vya maisha kwenye maeneo hayo, baadhi ya watu wakiwa mstari wa mbele kuleta mabadiliko kwenye sekta mbalimbali. Anavyoripoti mwanahabari Dalmas Sakali, Ahmed Kura Omar. Huyu ni mkazi kutoka eneo la Marsabit ambaye kwa miaka 15 sasa amekuwa shujaa wa jamii kwa kusaidia kutatua baadhi ya changamoto za wakazi eneo hilo, changamoto kama vile baa la njaa na kiangazi, na vile vile kuboresha viwango vya elimu. Kiangazi, mafuriko, baa la njaa, utovu wa usalama, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati. Hata kuzaliwa ni bahati. Kaskazini wa nchi kusaliwa ni bahati. Hamuna mahospitali, maji ni shida, kuna ukame wa mara kwa mara. Hii ndiyo taswira hasa ya eneo la kaskazini mashariki tangu jadi. Wakazi kwenye maeneo haya umeendelea kuishi kwa masaibu haya yasiyoisha. Hata hivyo, kwenye kiza hiki, Ahmed Kura Omar amesalia kuwa shujaa anayestahili kuvishwa koja. Na mimi nimeweza kutuzwa na Head of State Commendation kutoka rais wetu William Samoei Ruto mwaka huu, na imenipatia motisha sana. Motisha ya kuweza kuendelea na yale ambaye ilikuwa nafanya mbeleni ya kuweza kusaidia watu wetu. Kura, mzaliwa wa Marsabit, anasema changamoto chungu nzima zinazokumba watu wa kaunti yake, kaunti jirani ya Samburu na eneo zima la kaskazini mashariki, ndizo zinampa motisha ya kuendelea kujihusisha na miradi ya maji kwa wakazi na vile vile kuboresha viwango vya elimu. Kama mtu kutoka Marsabit, nimeweza kuona kuwa ya kwamba asilimia wengi wa watu kutoka Marsabit hawajaweza kwenda shule, na vile vile katika Samburu County, na ili Marsabit iweze kujimudu, ili watu wa Marsabit waweze kuwa na shida machache, elimu ndio itakuwa suluhisho. Kwake elimu ndicho kisawazishi cha maendeleo katika jamii. Muhimu ni elimu. Na ni kwa sababu hiyo mimi kama kiongozi kutoka hii eneo na moja wao, ninaweza kuweka, nimeweka effort yangu kwa mambo ya education. Tukikuwa na masomo, tutaweka viongozi ambao wako na maana kwa kiti. Kura mwenye umri wa miaka 40 analamikia kile anasema ni kutengwa kwa eneo hilo kimaendeleo, japo anasadiki kuwa kumekuwepo juhudi za kujaribu kuimarisha miundo msingi kwenye eneo hilo. The British did not care so much about us. We didn't have coffee, we didn't have tea, they didn't care so much about the wild north. And as soon as the Kenyan government took over, we were also still marginalized. But we cannot be speaking about marginalization today. Ninamuuliza ikiwa uongozi duni ni sehemu ya changamoto inayodumaza maendeleo eneo hilo, na Kura anasema na shida ya kaskazini wa Kenya ni uongozi. Shida ni uongozi. Tukiwa na mikakati mizuri, kwa sababu tuko na pesa, kwa mfano natoka Marsabit County na inapata karibu bilioni 9. Na bilioni 9 tungekuwa tunalililia wa Kenya kuweza kutusaidia sisi. Mwasisi huyo wa shirika la Kenya Drylands Education Fund anajivunia kutuzwa na Rais William Ruto kwenye sherehe za mashujaa kutokana na mchango wake kuimarisha maisha ya wakazi. Sitakubali hii tuzo ingie kwa kichwa yangu nionekane nimefika. Kazi ni mingi sana na tutaendelea kupambana. Ahmed ni dhahirisho tosha la waridi lililoota katikati ya miba, na naamini kuwa ipo siku mwanga utaonekana kwenye eneo anakotoka, eneo la kaskazini ya Kenya. Sasa hivi asilimia 80 ya watu hawajaenda shule. So I want to tip the table kuhakikisha ya kwamba ina turn the other way na watoto wengi wanaweza kupata nafasi. Sitaki kusikia kuwa ya kwamba wakati kuna ukame, wakati kuna shida, unasikia Northern Kenya ndio inalia. Mwanamuziki maarufu wa rumba kutoka taifa la Kongo kwa jina la Feregola anatarajiwa kutumbuiza mashabiki wa rumba kwenye tamasha hapa jijini Nairobi tarehe 2 mwezi wa Disemba. Feregola